yako usinilete. Leave me alone. Nitoe kwa mdomo yako. Chiet. Anapigia kina Meru Priti simu. Ati I want to kill myself. Anapigia yeko simu. Ati I want to commit suicide. Mtu anataka kukomit suicide anapigia watu simu. Ulisikia wapi? Ati you know I yeko. I want to commit suicide. Mtu anataka kukomit suicide anapigia mtu simu. This woman, she was always calling me beauty. I have too much problems of myself that yamutu siwezi beba. Eh? Beauty used to call me. Nyako, she'd start crying. I lost my dad. I am lonely. I'm the only one in England. Let me tell you, I lost my mother, I lost my father, and I lost my two sisters. And I cried to nobody. I was on my own for 20 good years until I got through that pain. I got nobody's back to cry on. Shida zako pelekea watu wa kwenu. Kuna shida zake. Anapanda platform yangu. Kolo Kwala was everybody's friend, but I was not close to Kolo as such. And I cannot go mourning everybody. Kolo amekufa. Anapanda platform yangu. Madam President. You know, now I've lost my cousin. I lost my dad. You know, this woman is behaving like she's the first person who lose Mungu. What nonsense is this? Mbona alipigia Kiki akimwambia hizi maneno? Yeah, why Kiki? Yeah, Masia amesema huyu ana cloud chase too. She doesn't have a cousin called Beauty or in England, no. Huyu Beauty anataka kunidestroyia jina. Yeah. Hii wakati, I need my name to be clean. I need to do what I'm doing. She's up to something. This woman is up to something. This is not normal. It is not normal. Yeah. Sawa Nyako. Yeah, ni sawa. Aye. Thank you. You're welcome. Mmesikia? Mmesikia what is going on? Beauty ndio alileta kabineti yangu, akawa poison wote, akatengeneza plan. Mimi nikakosana na kila mtu. Amemaliza hiyo. Now she's plotting the second thing, how to destroy Nyako. Amerudi with the second story ya 200,000. Huyu mwanamke ana wazimu. Huyu Beauty yako na wazimu. I have her name. Nilimtumia pesa. I'm going to look for her name. Nilimtumia pesa na PayPal. I have her real name. I have her real address. I have her real name. Sasa familia ni ya kina nani? Kama mwenye ulipe pesa ndio yeye amesema juu. Umesikia hata sisa ya Kolo amjui. Na niliambia Big Daddy hiyo kitu jana. Nikamwambia hapana. Unaona? Hapana. This should not. Wanamtafuta tenaenda kuongea na yeye wa stop. So I think anaitwa nani? Kiki knows the full story, because yeye ndiye alikuwa anasema tuseme hii kitu kabla ilikuke ama kabla isiende mbali. But that one was so petty.
Lakini ya yeko, I've been so peaceful yenye mtu saa hii anatoka tu from nowhere, anacause mayhem, anacause trouble. Huyu beauty nilimkosea wapi? Nilimkosea wapi ananitreat hivi? No, Nyako, relax tu. Tu ignore tu story, wachana tu nayo, don't talk about it. Umeshapata ukweli, mwenye ulipatia pesa, ajui chochote, and umeshajua where the truth or the lie is coming from. So just ignore it and assume. And wachana tu nayo, don't address it, leave it. Because mazuri yakimwagika yazoleki. Guys, let me get out. Fav ndio huyo. Fav, wewe ndio best friend ya beauty. Umekuja kama story imeisha. I'm not going to repeat myself. Fav ndio ameingia. But please, tell beauty to stay away from me. Tell beauty to stay away from me. I have no business with her in any way. Tell her to leave me in peace. The way she came is the way she's gone. Now she's your best friend, you and Fanush. I wish you the best. May God bless your union. Leave me out of it. Please. Thank you very much.